Okay, karibu sana kwenye napita tu ya mwendelezo wetu wa yale ambayo tumekuwa tunayafahamu kiuchache na kiupana. Hili ni moja ya sehemu yetu ambayo tunakutana pamoja kwenye jambo letu special kwa ajili ya kupatiana yale ya kwetu ambayo tumekuwa tunayafahamu kiurefu na kiufupi, lakini nafasi ya kuwekana hapa sawa ni kuongezeana faida ya ufahamu na hatimaye pia tuikamilishe siku iende vizuri zaidi. Na kualika mimi naitwa Anko Amiri, Anko wote dunia nzima. Karibu sana kwenye napita tu ya siku ya leo, na sisitizo letu niendelea kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu tuna yale ya faida ambayo tunahitaji kufikishiana na kupitishiana hapa. Leo tuna nafasi ya kufahamu kuhusiana na shirika linaloitwa IFAD. Ushapata nafasi ya kulisikia au ushapata nafasi ya kulipatia dudusu zake za hapa na pale? IFAD kama hujapata nafasi ya kulisikia au kulifahamu, leo tuende pamoja kwa sababu IFAD ni International Fund for Agriculture Development. So hii ni shirika ambalo lilipewa na kutukuzwa jina na kuitwa meli ya kimataifa ya maendeleo ya kilimo. Yani shirika ambalo lilipata nafasi ya kutukuzwa na kupewa jina la meli ya kimataifa ya maendeleo ya kilimo, na ni shirika la kimataifa linalolenga kuondoa umasikini na njaa katika maeneo ya vijijini mwa nchi zinazoendelea. Na IFAD inatoa msaada wa kifedha na kiufundi kwa maeneo ya vijijini ambayo ni hatarini zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hiyo ndo kazi yao kubwa IFAD. Lakini IFAD pia inalenga kuongeza ustawi wa watu vijijini, hasa wale wanaofanya kazi katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo hili ni moja ya shirika ambalo wao wamelipa jina na kuliita kabisa kwamba ni meli ya kimataifa ya maendeleo ya kilimo. Lakini shirika hili lilitambulishwa rasmi mnamo mwaka 1977. Kama ulikuwa kufahamu mwaka gani ambao shirika hili limeanza. Kwa hiyo katika usimamizi wa sekta ya kilimo ambayo nchini Tanzania imekuwa inapigiwa nguvu kubwa kwa ajili ya kuzidi kuleta maendeleo. Lakini kwa wenzetu walikuwa na mashirika ya muda mrefu sana, ukiachana na hili IFAD ambalo hii ilikuwepo tangia mwaka 1977. Umeona umuhimu na mapinduzi makubwa ambayo yanaweza yakafanyika katika sekta ya kilimo, na ndio maana likaanzishwa na kuwekwa shirika hili la IFAD ambalo pia limeitwa meli limeitwa likapewa sifa ya kuitwa meli ya kimataifa ya maendeleo ya kilimo. Kwa siku ya leo tuishie hapo tu. Asante sana kwa kutenga muda wako. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe pamoja na maoni ambayo umekuwa unanitumia. Mimi nimekuwa nayapokea na yafanyia kazi, na nakushukuru pia kwa kuendelea kuwa nasi hapa. Asante na shukrani pia.